na Kristo Yesu. Amen. Sasa usiulize unajipeana kwa nini? Biblia inasema ni kwa ajili ya heshima ulionayo katika Kristo Yesu. Ambia jirani yako umpende mwenzako kwa ajili ya heshima ulionayo na Kristo Yesu. Amen. Na mstari wa verse 22 inasema wake wa watii waume zao kama kumtii Bwana. Hebu endelea. 22. Wake wa mtii waume zao kama kumtii Bwana. 23. Adalaini waume zao. Bwana asifiwe sana. Amen. Na wamama wa yaani hapa Paulo anaeleza kwamba kwa Kristo muatii waume zenu. Submit to your own. Adalaini your own. Bwana asifiwe sana. Unyenyekea kwa mume wako. Wako si mume wa mtu mwingine. So wamama mkiwa huko nje msikubali ile ati unanyenyekea kwa kila mwanaume. Bila nasema ni katika doa. Tunyenyekea katika doa. Unyenyekea kwa mume wako katika doa. Bwana asifiwe sana. Amen. So mkienda huko nje msiseme ati tunanyenyekea kwa kila mtu. Shetani ashindwe. Milele. Kwa hivyo wake wanaamuriwa kunyenyekea kwa waume zao kama vile wanamheshimu Kristo. Hiyo inaendelea kuelezwa kama vile ambavyo tumesoma hapo awali, kwa maana Mungu amemweka mwanamume katika jukumu la kumuongoza mke wake. Amen. Sila zingine mnasikia ile tunaita motivational statement ambazo hasiko katika neno la Mungu. Kwa sababu ukisoma katika Genesis chapter 2 verse 18, Mungu alisema haifai mwanamume kuishi peke yake. Nitamuumbia msaidizi anayefanana naye. Bwana asifiwe. Amen. Mara nyingi unajua ukitaka ukipewa msaidizi unapewa mtu aliye na nguvu kama wewe ama hata zaidi kuliko wewe. Bwana asifiwe. Amen. So Mungu aliona mwanamume haifai kuishi peke yake. Ndio tunasema ieleweko ya kwamba kila mtu mwanamume Mungu alisema haifai aishi peke yake. Lakini atafute mke ambaye ni mdogo kumliko. Kuna watu wanaume ambao uolewa huoa mke ambaye ni mzee kuwaliko. Tafadhali Reverend Job, hao wako nje waambie wanyamaze tunasikia neno. Kuna wanaume wanaoa mabinti ambao wana miaka nyingi kuwaliko. Hiyo si Biblia. Kwa maana Biblia inasema kwamba mwanamume alikuweko na Mungu akamfanya